Mmoja anayekisiwa kuwa dereva wa teksi amepatikana kama amefariki asubuhi ya leo ndani ya nyumba ya mpangaji mmoja katika eneo la Kingero huko Kabete, kaunti ya Kiambu. Majirani wanadai waliamshwa na kelele kutoka kwa nyumba hiyo, na walipoamka kuangalia kilichokuwa kinaendelea, waliupata mwili wa marehemu. Kulingana nao, mpangaji huyo anashukiwa alikuwa na nia ya kuliba gari hilo la marehemu. Kwa sasa maafisa wa polisi kutoka kituo cha polisi cha Kingero wanamsaka mpangaji huyo. Mwili wa marehemu umepelekwa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha City, huku uchunguzi ukiendelea. Kuna commotion. Wakasini walilili, ni vita iko au malilili. Sasa wakasikia gari inaguruma. Ikiguruma inazima. Ikiguma izazisa wakafikiria ni wakona wamekuja, wamevuja hapa ndio wanakuja kumnyang'anya. Sasa ndio wakapiga simu kwa neighbors na hii neighbors wakaita polisi. Kuingia kwa nyumba, tukakuta mtu ameuawa, amewekwa kwa bafu, ako kwa bafu. Tuliamka tukashindwa kweli ni baba yetu amekutwa na wakora ama ni nini. Tukakuta hata kuna msee hapo hivi anaongea analialia kaa na scream hivyo kidogo kidogo akanyamaza. Saa gari ndio hiyo saa ikaanza ikagurumishwa ikawa reverse na ikaanza ikapoa ikaanza kuchapa hazard. Saa tulikuwa tunachungulia tu kwa dirisha. Tulipofika tulipata mwili, hatukupata mtu, tulipata mwili ya mwanaume na mwenye nyumba hatukumpata. Tukapata gari pia pale nje. So tumeanza uchunguzi. Tunataka tupate yule mtu alikuwa anaishi kwa hiyo nyumba, sababu tumeambiwa amekaa hapo kama miezi 3 iliyopita. Ndio aweze kutupatia yeye anajua kitu gani kuhusiana na hii mwili ambayo tumepata katika nyumba yake. Kwa hivyo case imechukuliwa na DCIO wa Kabete, anaanza uchunguzi. Na aliyekuwa gavana wa kaunti ya Kiambu Ferdinand Waititu